Hello rafiki yangu, karibu katika chaneli hii. Hapa utaenda kujifunza mambo mbalimbali yatakayo kuongezea maarifa na thamani zaidi katika maisha yako. Na siku ya leo tutaenda kuangalia na kujifunza juu ya changamoto na nyakati ngumu tunazozipitia katika maisha yetu ya kila siku. Kila mmoja hupitia nyakati ngumu katika maisha yake. Yawezekana ni kuvunjika kwa mahusiano, kufukuzwa kazi, kupata hasara katika biashara au kuondokewa na watu muhimu katika maisha yetu. Ni katika nyakati hizi kila kitu unachogusa au kufanya kina feli na kushindwa kupatia matokeo chanya. Hali inaweza kujaza hofu na huzuni katika maisha yako. Katika kipindi hiki unapaswa kuzingatia sana aina ya fikra, mitazamo na kauli unazozungumza juu yako mwenyewe. Pamoja na maumivu makali unayopitia katika nyakati hizo zilizojaa huzuni na fikra za kukatisha tamaa, kama usisahau kujiambia maneno yanayokutia moyo na kauli zinazoamsha hamasa na hisia ya kusonga mbele katika maisha yako. Kauli kama hili nalo litapita. Kauli hii inasisitiza hakuna jambo au tukio lolote katika maisha yako litadumu milele. Siku ya leo unaweza kupita katika nyakati ngumu sana. Yawezekana jana ulipita katika nyakati ngumu pia, lakini kuna uwezekano hata kesho au kesho kutwa unaweza kupita katika kipindi kigumu katika maisha yako. Sikuombei mabalaa wala mikosi, lakini uhalisia wa maisha unakamilishwa na nyakati zote mbili, huzuni na furaha pia. Usiogope hata kidogo, kwa sababu nyakati hizo hazitadumu milele. Kinachowaumiza na kuwatesa watu wengi ni vile wanavyojitazama na kuruhusu fikra na mawazo hasi kuitawala akili. Maneno ya kukatisha tamaa na kauli za kuumiza kama vile mimi ni wa hivi hivi kila siku, maisha yangu ni magumu tu, kila siku ni mbaya kwangu tu. Wakati mwingine maumivu yanapozidi, tunaenda mbali na kumuuliza Mungu, kwa nini kila siku ni mimi tu? Fikra na mawazo kama hayo vinalazimisha ubongo kuamini maisha yetu yataendelea kuwa magumu tu. Mbaya zaidi, kundi kubwa la watu huanza kuamini katika fikra na mawazo hayo na kujiaminisha kwamba huo ndio ukweli na uhalisia wa maisha yetu. Tunaamini nyakati ngumu ndio mwisho wa safari yetu na kwamba hatuwezi tena kupiga hatua. Njia pekee ya kukabiliana na fikra au mawazo kama hayo ni kutambua ukweli halisi. Ukweli kwamba hilo nalo litapita. Ndani ya siku, mwezi au mwaka, kipindi hicho kigumu unachopitia kitatoweka na kubaki historia tu. Na wakati huo utakuwa katika level nyingine kabisa ya maisha yako. Hakuna kipindi kigumu unachopitia kinaweza kudumu milele, isipokuwa tu pale utakapokubali na kuruhusu fikra na mawazo yako vikufunge na kukulazimisha kuamini katika uongo wa kwamba utaendelea kudumu katika nyakati hizo daima. Nyakati ngumu ni shule. Shule ambayo kila mtu huipitia pasipo kulipa ada yoyote. Ni katika shule hiyo utajifunza kuwa imara zaidi kuliko unavyofikiria. Kauli za kutia moyo na kuongeza hamasa ndizo zinazotawala katika shule hii. Kauli hizo ni kama vile, nitakuwa imara zaidi nitakapokabiliana na changamoto hii. Kauli kama hii itabadili mitazamo na fikra hasi zote zenye nia kuharibu na kuzima hatua zako. Hali ya kukata tamaa itaondoka, hamasa na msukumo kuendelea mbele ndio utakokuwa msingi mkubwa kukuweka imara. Sio jambo rahisi, na wakati mwingine unaweza kupambana na kukutana na maumivu makali sana. Lakini kama utaendelea kusonga mbele pasipo kukata tamaa, basi nakuhakikishia matokeo chanya na utaweza kuvuna matunda ya juhudi zako. Chukulia kama upo vitani. Unahitaji kupambana na kuibuka mshindi ili upokee tuzo na medali za dhahabu. Nyakati ngumu ni shule. Kubali kujifunza ili uwe imara zaidi. Umewahi kuvunja mahusiano yako kwa sababu ya uzembe fulani uliosababishwa na wewe mwenyewe? Basi hautakubali tena kupoteza watu muhimu katika maisha yako kwa sababu ya uzembe. Umefukuzwa kazi kwa sababu ya figisu za watu? Usiwe na shaka. Utapata ajira sehemu nyingine watakapoheshimu na kutambua thamani yako zaidi. Umewahi kulazwa hospitali kwa sababu ya ulevi? Basi hautakubali tena kuishi maisha yatakayoiweka hatarini afya yako. Katika kila kipindi kigumu unachokipitia, kuna funzo maalum kwa ajili yako. Na pasipo nyakati hizi, hautaweza kuwa mbunifu na kutafuta mbinu bora zaidi zitakazo kusaidia kuvuka katika mambo yanayoonekana hayawezekani kufanyika. Kufeli na kukatishwa tamaa ni nyenzo zako muhimu sana za kujenga na kuimarisha zaidi. Nyakati ngumu zinakuongezea njaa zaidi ya kupambana, na hilo ndio dhumuni lake kubwa na wala sio kukukatisha tamaa. Swali langu ni kwamba, je, umewahi kupitia nyakati ngumu katika maisha yako? Unakumbuka nini? Na ulichukua hatua gani? Usiache kupambana. Nyakati ngumu naweza kuzifananisha na tope zito. Usipoendelea kupiga hatua, litaganda mguuni kwako na utashindwa kuendelea mbele. Katika mambo muhimu unayopaswa kuyazingatia, basi ni kuendelea kupiga hatua hata kama ni ndogo kiasi gani. Kila hatua ina thamani kubwa sana katika maisha yako. Jambo la mwisho, unapopita katika nyakati ngumu, unahitaji mtu mmoja tu wa kukuamini na kukutia moyo. Hauhitaji kundi kubwa la watu, unahitaji mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu wa kuamini katika mawazo yako. Mtu mmoja tu wa kuonyesha upendo wa dhati.
mtu mmoja tu atakayetambua thamani ya changamoto katika maisha yako na akawa tayari kukusaidia kwa moyo mkunjufu. Je, mtu huyo kwako ni upi? Usiseme hayupo. Mtu huyo yupo na wewe kila siku pasipo wewe kufahamu. Anaweza kuwa ni rafiki yako, mzazi wako, mwalimu wako, mme au mke wako, au hata mpenzi wako. Kwangu mimi, mtu huyo alikuwa ni rafiki yangu wa karibu. Yeye alikuwa ndio mtu wa kwanza kabisa kuamini katika uwezo wangu pale nilipohisi kukata tamaa. Alinipa ushirikiano wa kutosha na kuniamini kwamba ninaweza kubadili maisha ya vijana wengi na kusaidia kuongeza thamani zaidi katika maisha yao kupitia huduma zangu za ushauri, uelimishaji na uandishi wa makala. Hata wewe unaweza kupata mtu kama huyu na akaweza kukusaidia kupita katika nyakati ngumu unazozipitia. Siku ya leo, kesho, mwezi au mwaka ujao utakapopita katika nyakati ngumu, usisahau kusema maneno haya: hili nalo litapita. Sitokata tamaa, bali nitajifunza na kusonga mbele.